Naomba kuuliza mama, namtafuta mtoto wangu anaitwa Priva. Ameniambia anakaa Mwembeni. Yaani? Unisimamisha kote huko. Mimi nizani unaongea vitu vya maana. Kumbe unaniuliza wewe upuuzi. Nisaidie mwanangu. Namtafuta mwanangu anaitwa Priva. Mwanangu. Siwende msikitini huko. Na wewe, ondoa gari. Nipe maparachichi kama matano hivi. Naomba kuuliza. Uliza. Nimeelekezwa. Kuna mwanangu anakaa hapa anaitwa Priva. Priva? Mbona simfahamu? Nimeelekezwa anakaa hapa. Sawa. Ngoja nikamuulize shemeji. Ila karibu ndani, ninavyoenda kumuuliza wewe umekaa hapa.
we mama, yani wewe tena. Umeona huko barabarani kote kukutoshi. Aliyekuelekeza hapa nyumbani kwangu ni nani? Na umefuata nini hapa? We mama umetumwa wewe. Ninavyokuona kabisa umetumwa. Pati! Njoo niambie vizuri. Ni nani aliyekuambia umfungulie uchizi huko ndani? Umeanza kuingiza machizi kwenye nyumba yangu, si ndio? Hapana bo. Ila aliyekuruhusu umfungulie geti mama aje akae hapa ni nani? Tena simuiti mama, namuona kaa chizi, maana kanianzia barabarani. Kaniambia anamtafuta mwanae. Mwanae yupi? Ana hazi ya kuzaa huyu? Anaweza akazaa? Hebu muangalie vizuri. Anaweza akazaa huyu? Anaweza akawa na mtoto? Uchafu tu kunichafulia nyumba yangu. Mtoto wake wewe kakwambia anaitwa nani? Maana mimi sina mama kama huyu. Mke wangu. Kuna shida gani? Si huyu mama, si mchawi. Kanianzia barabarani na shangaa. Kabla sijafika nyumbani naye kashafika. Huyu atakuwa mchawi. Ndio kumtukana? Kumbe unataka nifanye? Priva, ni wewe mwanangu? Ni wewe baba? Nazalilishwa mimi. Natukanwa barabarani. Na mchawi. Na mwakicha. Mwanangu.